Majina naitwa Evelyn Wetinte na Mai, cousin to Josephine Owino Mlongo, mwenye alipotea. Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dadangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia siuingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia mimi niko tu hapa. Kaniambia dadangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. Soon Monday. Thursday nikatoka kazi, nikasikia niko tired, sikufika mimi nikalala. Kulala, kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikuchia. Ananiambia dadangu, nikuambie mimi waliniua. Walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mimi siko mzima. Lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Paris atakuonyesha hiyo maji. Unajua mimi sikai hukuna kaka yole. Kaniambia niulize Paris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishije kwa maji? Surudi tuishi huku. Akaniambia hapana. Mimi waliniua akanitupa kwa hiyo maji. Nikaamka hivi nikampigia simu immediately. Kamwambia we, dada yako anasema ako kwa maji, maji ya takataka. Unaijua hiyo maji? Akaniambia hata jirani ameniambia saa hii ameota ndoto kama hiyo na akampeleka mpaka mahali hapo. Kizaliwa ilikuanga huko. Shimo refu sana. Nikiwa mto hii. Mimi nimeiona almost 100 miles. Almost 100 miles of mchanga unde Mombasa Road. Ile mchanga wote imejenga Mombasa Road ni hapa ndani. Outer ring yote road ni hapa ndani. Na kama nimezaliwa nikitu mimi nimeipata nikiwa kijana wa miaka 7 nikicheza futa huku imekuweko. Zaidi ndio huyu mimi nagonga 30 years. Bado hii shimo haijaifu ni. Hapa ndani kuna Kama uko naambia rudi nyuma. Sana nataka kushika gunia. Vuruta yeye. Laina ni moto. Umeona di mkono? Vuruta. Oya vuruta. Wewe. Ndio huyu ametoka. Woo!